Usiku wa Jumamosi, Aprili 25, 2026 huko Washington DC, haukuwa tu usiku wa shamra-shamra za vyombo vya habari na siasa za juu. Katika ukumbi wa hoteli ya Washington Hilton, ambapo Rais Donald Trump na vigogo wa serikali walikuwa wamekusanyika, sekunde chache zilibadilisha kicheko kuwa taharuki. Katika vivuli vya ukumbi huo, kijana mwenye umri wa miaka 31, Cole Thomas Allen, mwalimu na mhandisi aliyewahi kusifiwa kuwa na akili ya kipekee, alijizatiti kwa bunduki na visu, akiwa na lengo moja: kuishambulia serikali ya Trump. Dakika 10 tu kabla ya kuvamia kituo cha usalama, Allen alituma ujumbe wa mwisho kwa familia yake. Haikuwa barua ya upendo, bali ilikuwa ni maandalizi ya kifo na mashambulizi. Alisema, "Sitarajii kusamehewa," aliandika Allen. Tena, "Naomba radhi kwa dhati." Katika barua hiyo, Allen alimkosoa Trump bila kumtaja kwa jina. Aliandika kuhusu usalama hafifu katika hoteli hiyo. Alielezea sheria zake katika kufanya tukio hilo, akiandika, "Maafisa wa utawala, bila kujumuisha Patel, ni walengwa," akijumuisha maafisa wa cheo cha juu hadi wa cheo cha chini kabisa. Na baadaye aliongeza, "Ninapata hasira nikifikiria kila kitu ambacho utawala huu umefanya." Akiwa na bunduki ya shotgun, bastola na visu, Allen alikimbilia upande wa ukumbi wa kifahari, ballroom. Risasi zikarindima, lawama zikachanganyikana na kelele za hofu. Kabla ya kufikia lengo lake, maafisa wa usalama walimkabili na kumdhibiti chini. Rekodi zinaonyesha kwamba Allen alinunua bunduki aina ya Maverick 12 gauge shotgun mnamo Agosti 2025 na bastola aina ya Armscor Precision 38 mnamo Oktoba 2023. Allen mara kwa mara alienda kwenye eneo la kufyatua risasi ili kufanya mazoezi na bunduki zake za moto. Alikuwa sehemu ya kikundi kinachoitwa The Wide Awakes. Dada yake alisema katika mahojiano kuwa Allen alihudhuria maandamano ya No Kings dhidi ya Trump huko California wakati fulani. Cole Allen hakuwa mhalifu wa kawaida. Taarifa zake katika mtandao wa LinkedIn na mahojiano na marafiki zake zinamuelezea kama mtu aliyekuwa na akili kuitwa genius, na mhitimu wa chuo mashuhuri cha Caltech, mshindi wa mashindano ya uhandisi wa roboti, na kijana aliyewahi kubuni breki za dharura kwa ajili ya viti vya walemavu. Allen ni mchezaji wa zamani wa mpira wa wavu volleyball. Anakumbukwa na wenzake kama mtu mpole zaidi katika timu. Hakuwa akihitaji kusoma kwa bidii, bali mambo yalikuwa yakija kichwani mwake tu. Alikuwa mwerevu sana, anasema mchezaji mwenzake wa zamani, kwa sharti la kutotajwa jina. Dada yake amefichua kuwa Cole alikuwa na tabia ya kutoa kauli kali za kisiasa na alikuwa na mpango wa kufanya jambo fulani kurekebisha ulimwengu. Hasira yake ilielekezwa kwa utawala wa Trump, huku akiziita idara za serikali kuwa ni shabaha alizozipa kipaumbele. Ufyatuaji risasi wa Jumamosi uliwashtua waliohudhuria chakula cha jioni wa chama cha waandishi wa habari wa ikulu ya White House, tukio la kila mwaka linalohudhuriwa na vyombo vya habari vya Washington, wafanyakazi wa utawala wa rais na watu mashuhuri. "Nilisikia kelele na nikafikiria ilikuwa Trey. Nilidhani ilikuwa Trey ikianguka," Trump alisema kutoka chumba cha mikutano cha ikulu ya White House Jumamosi usiku baada ya ufyatuaji risasi. Melania alikuwa na ufahamu sana, nadhani, wa kile kilichotokea, rais alisema. "Nadhani alijua mara moja kilichotokea. Alikuwa akisema hiyo ni kelele mbaya." Rais Trump baadaye alimuelezea mshambuliaji huyo kama mtu aliyechanganyikiwa na mbwa mwitu. Cole Thomas Allen sasa anakabiliwa na mashtaka mazito ya shirikisho. Kijana aliyewahi kutengeneza roboti za kucheza mpira sasa anasubiri hukumu kwa jaribio la kumwaga damu kwenye moyo wa mamlaka ya Marekani. Swali linabaki, ni nini kilichombadilisha mhandisi huyu mpole kuwa mtu mwenye hasira kiasi cha kutaka
kuangamiza watu? Jeanine Pirro, wakili wa Marekani wa Washington DC, alisema mshukiwa atashtakiwa kwa makosa mawili ya kutumia bunduki wakati wa uhalifu wa vurugu na uhalifu wa pili wa kushambulia afisa wa shirikisho kwa kutumia silaha hatari. Aliongeza kuwa mashtaka mengine mengi yanatarajiwa kuwasilishwa. Hii ni Msasa Media. Msasa kisasa zaidi.